بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم وعليكم السلام ورحمة الله ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الباب السابع، mlango wa saba katika msururu wa darasa zetu za kitabu chetu hiki, sifatu saumi nabii sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan, jinsi alivyofunga au jinsi ya saumu ya mtume sallallahu alayhi wasallam aloifunga katika mwezi wa Ramadhan. Baina yaday Ramadhan, mambo ambayo yanayopatikana mbele ya Ramadhan. Jambo la kwanza, قبل يا رمضان، إحصاء عدة شعبان. إحصاء عدة شعبان نكو حساب إدادي يا mwezi wa Shaaban, ni kuhisabu zile siku za idadi ya mwezi wa Shaaban. wasema mashekhi wawili, وينبغي على الأمة الإسلامية، na ni wajib kwa umma wa Kiislamu أن تحصي عدة شعبان، كحساب مسيك يا mwezi wa Shaaban أو كشك حساب يسيك ومwezi wa Shaaban. إحصاء عدة شعبان، كشك حساب يا mwezi wa Shaaban. وينبغي على الأمة الإسلامية، نani واجب كأمة وكإسلام أن تحصي عدة شعبان، كشك حساب na kuhisabu idadi ya siku za mwezi wa Shaaban, isti'dadan li Ramadhan, kwa ajili ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhan. wajue yale masiku lon tarehe ngapi. lianna ash-shahra, kwa sababu mwezi yakunu 29 yawman, sababu mwezi huwa ndani yake una siku 29 ويكون 30 يوما أو إن mwezi unakuwa ndani yake una siku 30. لأن الشهر كسباب يا mwezi يكون 29 يوما، يكون 29 يوما. mwezi katika kalenda ya Kiislamu huwa ni siku 29 ويكون 30 يوما أو inakuwa ni siku 30. fatasumu, umma wa Kiislamu unafunga, au wewe Muislamu unafunga, umma wa Kiislamu unafunga idha ra'atil hilal, ukiuona mwezi. fa in hala, endapo patatokea kizuizi, bainaha wa baina sahabin, baina ya kuonekana ule mwezi na nini, na mawingu. pakitokea kizuizi ya kwamba sababu ikawa ni nini, mawingu, yakawa ni kizuizi baina ya mtu kuona ule mwezi asiuone, qaddarta lahu, utakadiria na kukamilisha. wa akmalta iddata Shaaban 30 yawman, na utakamilisha idadi ya siku ya Shaaban siku 30. Endapo patatokea ni kizuizi baina ya kuona mwezi na baina wewe na kuona mwezi, pakatokea sahab, mawingu, basi utakadiria zile siku. wa akmalta iddata Shaaban, na utakamilisha idadi ya mwezi wa Shaaban, nao ni siku ngapi? 30 yawma, siku 30. lianna Allah badi'a as-samawati wal ard, kwani hakika, kwa sababu hakika ya Mwenyezi Mungu
badi'a as-samawati wal ard, alaumba mbingu na ardh. Ja'ala al-ahilla, amejaalia miezi. Ja'ala al-ahilla, amejaalia miezi. Mawaqit, ni nyakati. Liya'lama an-nasa adada as-sinin, watu wapate kujua adada as-sinin, idadi ya miaka. Wal hisab, na hisabu kupitia kwa ile miezi. Washahru, na mwezi. La yazidu an 30 yawman, mwezi katika kalenda ya Kiislamu haizidi zaidi ya siku ngapi? 30. hadithi ya kwanza aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ampokea sahaba Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Min fadlikum, hii tafsiri ya Kiswahili ninayotafsiri, hebu tuisikizeni kwa makini. Sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Mwezi unapoonekanwa. Sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Hukuambia kwa kuona, kwa kuonekanwa. Sasa kuonekana kuna ihtimali, waweza ukauona wewe au ukaonekana mahali popote. Yakithubutu masharti ya kuonekana mwezi mahali, basi waislamu lazima wafunge. Wa aftiru li ru'yatihi, na fungueni kwa kuonekana mwezi. Fa in ghumma alaykum, endapo yatawafinika nini mawingu. Fa in ghumma alaykum, endapo watawafinika nini mawingu, msiuone mwezi katika tarehe 29. Fa akmilu Sha'ban 30, kamalisheni Sha'ban siku ngapi? Ya 30. hadithi ameipokea yani al-Imam al-Bukhari na Muslim an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amepokea sahaba Abdullah ibn Umar radza Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na babake, qala sema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, la tasumu, musifungeni, musianze kufunga, hatta taraul hilal, mpaka muone mwezi. Wala tuftiru, wala musifungueni, hatta tarawhu, mpaka muone. Fa in ghumma alaykum, iwapo mutakwenda zibwa nyinyi na mawingu, faqduru lahu, kamilisheni hisabu ya mwezi. Faqduru lahu, basi kamilisheni hisabu ya mwezi. Hapa hadithi yasema mpaka muone. Je, ni sharti mpaka mtu manake auone kwa macho yake? La. Hadithi ya kwanza yasema manake nini? Sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Popote patakapoonekana mwezi ufunge. Na ndio kauli ya jumhurul ulama ya kwamba mahali popote ambapo patakapoonekana mwezi, basi ni sa'i wa waislamu wote ni wajibu wafunge. Na kauli hii hawakukhtalifiana wanazuoni. Sasa basi, kwa sababu ya kwamba ikhtilafu zilizozidi, maulama wakubwa katika asri hii wote watatu, al-Sheikh Ibn Baz, al-Sheikh al-Albani, al-Sheikh Ibn Uthaymeen, hawa watatu hawakuipinga hii kauli ya jumhur kwa sababu hadithi, lakini wao rai zao ni kwamba wasema ya kwamba kwa sababu ya umma kuwa kitu kimoja na pasitokiane mfarakano miongoni mwa Waislamu, ya kwamba endapo mahali popote patakuwa pana hakim au kiongozi au kuna chama ambacho chashughulika na masala kama haya na Waislamu wakitambua, basi ni bora watu wasikize wapi? Manake chombo kama kile, kiongozi kama kile, wakati watakapokuwa wao manake wanatangaziwa kufunga na nini na kufungua, masulia yatahammali yao, ili kusilete furqa miongoni mwa nani, mwa Waislamu, ya kwa mahali mmoja wafunga. Hii ni fatwa ambayo yatumika. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ndio alisema, Al-Sheikh Ibn Baz ndio alisema, na Sheikh Ibn Uthaymeen, hata Sheikh Muqbil rahimahullah katika madarasa yake Dammaj vile vile ndio msimamo, pamoja na kwamba kauli ya jumhur yenye nguvu ya kwamba popote mwezi utakapoonekana Waislamu wafunge. Lakini wao wameeleza hii kwa rai yao, kwa sababu ya kuleta pamoja. Hii ni fikra yao, lakini kauli ya jumhur maana yake ni nini? Mahali popote mwezi utakapoonekana wafunge.
عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان عدي بن حاتم amesema mtume wa Mwenyezi Mungu idha jaa ramadhan itakapokuja mwezi wa ramadhan fasumu 30 fungeni siku 30 fasumu 30 fungeni siku 30 illa an tarawu alhilala qabla dhalik isipokuwa endapo mtauona mwezi kabla ya siku 30 kabla ya siku ya 30 ya tarehe endapo mtauona mwezi tarehe 29 sasa hapo mtafunga siku 29 alafu siku ya 30 itakuwa ni tarehe moja kwa sababu mwezi unaonekana. Lakini ikiwa mwezi haukuonekana na mkafanya bidii haikuja habari, sasa mtafanya nini? Mtafunga siku ngapi? 30. illa an tarawul hilala, isipokuwa endapo mtauona mwezi kabla dhalika, kabla ya siku ya tarehe 30, yani tarehe 29 ikithubutu kwamba mwezi unaonekana, hapo hamwezi kukamilisha 30. Siku ya 30 itakuwa ni siku ya Eid, ni haramu kufunga, na itakuwa ni tarehe moja mwezi wa nini? Shawwal. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo linalofungamana na masala ya kuingiwa Ramadhan. Kinachotangulizwa kabla ya nini? Kabla ya Ramadhan. Kinachotangulizwa kabla ya nini? Kabla ya Ramadhan. طيب, jambo la pili miongoni baada ya masala ya hisabu, baada ya masala na ufungamano ya kukamilisha hisabu ya mwezi wa Shaaban, la pili man sama yawm ash-shak faqad asa Abul Qasim. Man sama yawm ash-shak, mwenye kufunga siku ya shaka, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, atakuwa amemuasi Abul Qasim. Abul Qasim ni kunya ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na ahlul ilmi wametuambia ni makruhu mtu kujiita Abul Qasim. Hii ilikuwa ni kunya ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wamesema kwamba haifai mtu kujiita Abu Isa, kwa sababu ya kwamba asli ya Isa alayhi salam alizaliwa bila nani? Baba. Amezaliwa na kalima kun fayakun. Ni kauli za ahlul ilmi. Man sama yawm ash-shak, mwenye kufunga siku ya shaka, faqad asa Abul Qasim, atakuwa amemaasi Abul Qasim. Siku ya shaka ni tarehe 29 Shaaban, ikawa manake haijulikani mwezi ulionekana jana au mwezi ukoonekana jana. Watu jamani, mwezi unaonekana, mwezi ukoonekana, ikawa hakuna ithbat kamili kwamba mwezi unaonekana au haukuonekana. Hapo madam hakukuthubutu kabla yote ya kisawasawa, siku kama ile haifai yani mtu kufanya nini? Kufunga tarehe 30. Itakuwa bado Shaaban iko watu wakamilisha, na madam haikuthubutu habari sahihi ya kuthubutu mwezi kuonekanwa, mtu atakayefunga siku ya pili, mimi ninaanza kama itakuwa si Ramadhani, basi itakuwa mimi manake nafanya practice, au mimi nafanya nini? Saumu ya sunna, itakuwa manake nini? Haifai. Hii ndio kufunga siku ya yaumu shak. Hii ndio siku ya nini? Ya yaumu shak. Lidhalika, kwa ajili hiyo, la yanbaghi limuslim, haifai kwa muislamu, an yataqaddama shahru as-sawm, kutangulia mwezi wa saum, bisawmi yawmin, kwa kufunga siku moja, au yaumaini, au siku mbili, ihtiyatan, kwa kukisia, kwa kugesi, illa an yuwafiqa dhalika siyaman lahu, isipokuwa endapo itafiki siku ile ni siku ya kufunga. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi aliyopokea al-Imam Muslim kutoka sahaba Abi Hurairah, qala sallallahu alayhi wasallam, la tuqaddimu ramadhana, musitangulize Ramadhan, bisawmi yawmin, kwa kufunga siku moja kabla ya Ramadhan, wala yaumaini, wala mkaanza kufunga siku mbili kabla ya Ramadhan, illa rajulan, isipokuwa yule mtu ambaye yasumu sauman, alikuwa ashazoea kufunga saumu za sunna katika mwezi wa Shaaban, faliyasumhu, mtu afunge. Lakini mtu alikuwa yeye si mazoea yake kufunga saumu za sunna, na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallam alikuwa akifunga sana. Sasa riwaya ziko hivi, wakati mwingine mtume hufunga mpaka ikafika mahali akasimama, halafu akala mpaka Ramadhani. Wakati mwingine akaanza kula Shaaban,
akianza kufunga akafunga ile Shaaban akaimaliza kama wiki moja au zaidi ya wiki moja au siku 10 mpaka akaunganisha na Ramadhani. Hivi ndivyo mtume alikuwa akifunga. Mtume katika mwezi wa Shaaban, bibi Aisha asema, ma raaitu Rasulullah akthara saiman min Shaaban, sikuwahi kumuona mtume mwezi ambao akifunga sana kama mwezi wa mwezi wa Shaaban. Ama Rajab haikuthubutu kwamba mtume alikuwa akifunga. Ama mwezi wa Rajab haikuthubutu kwamba mtume alikuwa kufanya nini, akifunga. Saidina Umar radhiallahu anhu alikuwa akitembea na kiboko kuwaambia watu ambao wana i'tiqadi ya kwamba kufunga mwezi wa Rajab kuna fadhila fulani, akiwapiga. Wala haikuthubutu ya kwamba kwenda kufanya umra katika mwezi wa Rajab ni jambo ambalo lina fadhila. Wengine wana i'tiqadi ya kwamba umra katika mwezi wa Rajab ni jambo lina fadhila. La, haikuthubutu. Umra yenye fadhila ni ile ambayo yenye mwezi wa Ramadhan. Mtume asema, mwenye kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan fakaannama hajja ma'i, ni kama ambaye alohiji na nani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Rajab mtume hakufunga sana, na utakuta kwamba Waswahili wana tabia ya kwamba Rajab wa kila Jumatatu na Alhamisi mwezi mwaka mzima wafunge. Ikiingia Rajabu aanza kufunga Alhamisi na Jumatatu. Hili ni kosa. Saumu ya Rajab, saumu ya Jumatatu na Alhamisi ni ya mwaka mzima. Ukaitakidi na kuhusisha kwamba hii iko katika mwezi wa Rajab na kuna fadhila fulani ya kufunga katika Jumatatu na Alhamisi mwezi wa Rajab, hii ndio inakuwa ni bid'a na haifai. Mwezi ambao mtume alikuwa akifunga sana alikuwa akifunga nini? Shaaban. Hata baadhi ya riwaya sema wakana yasiluhu bi Ramadhan, alikuwa wakati mwingine Shaaban akifunga mpaka akiunganisha na nini, na Ramadhan. Kwa hivyo la tuqaddimu Ramadhan, musitanguliza mwezi wa Ramadhan bisawmi yawmin wala yawmain, kwa kufunga siku moja wala siku mbili, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye yasumu sawman, alikuwa akifunga siku, alikuwa akifunga saumu ya kawaida kwa kwamba mwezi wa Shaaban mtume akifunga sana, ye akafuata sunna akawaiwa funga, huyu manake aweza akaendelea. Lakini yule ambaye alikuwa hafungi angoja Ramadhani baada ya siku mbili ndipo akianza, kama yani sema nini, naanza ili nipate kuzoea, nipate nini, kuzoea. Hili ni jambo ambalo linkatazwa na ndio lililokusudiwa katika hadithi hii. Wallahu a'lam. طيب اعلم اخا الاسلام، jua jifunze ewe ndugu yangu Muislam, anna man sama yawm ash-shak, ya kwamba mwenye kufunga siku ya yawm ash-shak faqad asa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atakuwa amemuasi mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala Sulat ibn Zufar, amepokea Sulat ibn Zufar an Ammar, kutoka kwa Ammar, man sama al-yawm alladhi yushakku fihi, mwenye kufunga siku ambayo yenye shaka, faqad asa Abul Qasim, atakuwa amemuasi Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Thalithan, jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa kabla ya Ramadhan, in shahida shahidun, atakaposhuhudilia mwenye kushuhudilia mtu mmoja, atakaposhuhudilia mtu mmoja, fasumu, fungeni, wa aftiru, na mfungueni. Kuna baadhi ya kauli zasema katika aqwali za ulama ya kwamba mwezi wa Shaaban mtu manake shahidi mmoja akiona yakubaliwa, na mwezi wa Ramadhan mpaka waone mashahidi wangapi? Wawili. Lakini manake ahlul ilmi wengine wengi wamekwenda kusema hata akionekana mmoja kwa mwezi wa Ramadhan au kwa mwezi wa Shawwal pia vile vile yakubaliwa. Wa ru'yatul hilal, na kuonekana mwezi tathbutu, huthubutu bi an yashhada shahidani, kwa kushuhudilia kuonekana ule mwezi mashahidi wawili, muslimani, waislamu, dhawa adlin, ambao ni waadilifu. Liqaulihi, tumfahamu wa ru'yatul hilal, na kule kuonekana kwa mwezi tathbutu, kuna thubutu, bi an yashhad, kwa kushuhudilia, shahidani, mashahidi wawili, muslimani, ambao ni waislamu, dhawa adlin, wenye wa maadilifu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake mtume aliposema sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, wa aftiru li ru'yatihi, na fungueni kwa kuonekana mwezi, wansiku laha, nafanyeni ibada kwa hilo, wansiu laha ay ta'abbadu laha,
ibada zenu fanyeni kwa kuonekana mwezi. Fa in ghumma alaykum, endapo yatawaziba nini mawingu, msiuone mwezi, fa akmilu 30, kamilisheni siku 30. Fa in shahida shahidani, endapo watashuhudilia mashahidi wawili, fasumu, fungeni, wa aftiru, na vile vile ikiwa ni mwezi wa Shawwal fungueni. Hii hadithi ameipokea al-Imam an-Nasa'i na Daruqutni. Wala yakhfa, wala ni jambo ambalo lisilofichika, anna mujarrad qabul shahadati al-ithnain, yakoba mujarrad wa kukubaliwa ushuhuda wa watu wawili, fi waqi'atin, katika tukio hili la kuonekana mwezi, ni jambo ambalo lisilofichika, liko wazi, ya kwamba mujarrad wa kukubaliwa ushahidi wa watu wawili fi waqi'atin, katika tukio la kuona mwezi, la yadullu, hili halimaanishi, hapa tuwe ni makinifu, hili halimaanishi ala adami qabuli shahadati alwahid, hili halimaanishi ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja haukubaliwi, la, kama ambavyo ni jambo lililoko wazi lisilofichika kukubaliwa ushahidi wa watu wawili katika masala ya mwezi, ni hili halina maana kwa kwamba manake nini mpaka mashahidi wawili, haina maana kwamba shahidi mmoja hakubaliwi, la, hata shahidi mmoja hakubaliwa. Asema la yadullu, hili halimaanishi ala adami qabuli shahadati alwahid, ya kwamba kutokubaliwa ushahidi wa mtu mmoja. Falidhalika, kwa ajili hii, tajuzu shahadatu shahid alwahid, yafaa na yakubaliwa ushahidi wa mtu mmoja, ala ru'yati alhilal, wa kuonekana mwezi, ushahidi wa mtu mmoja wakubaliwa. Faqad thabata, imethubutu, an ibn Umar, kutoka sahaba ibn Umar radiyallahu anhuma, annahu qala tara an-nasu al-hilal, watu waliuona mwezi, fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema ibn Umar, mimi nikamwambia mtume, anni raaituhu, mimi nauona, fasama, mtume akafunga yeye, wa amara an-nas bisiyamihi, na akawaamrisha watu wa nini, wafunge. Kwa hivyo hapa tuone kama ambavyo ushahidi wa watu wawili wakubaliwa, na vile vile haina maana ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja haukubaliwi. Jambo la 8 au mlango wa 8, an-niyatu, kutiania. طيب, wujubu tabyit an-niyya, uwajibu wa kuilaza nia, wujubu tabyit an-niyya, uwajibu wa kuilaza nia, fi sawm al-faridha, katika saumi ya fardhi, qabla tulu'i ash-shams, qabla tulu'i al-fajr, kabla ya kuingia alfajiri. Ni wajibu yule mtu ambaye ataka kufunga saumu ya faradhi ailaze na nia, alale na nia, atie nia katika moyo wake ya kwamba kesho atafunga. Kwa hivyo ni jambo ambalo la wajibu kuilaza nia, yani kulala na nia ndani ya moyo wako kwamba kesho inshallah ni saumu, maadam ni mzima nitafanya nitafunga. Na ukila daku ni alama tosha kwamba wewe wala daku wafunga. Si lazima kutamka kama watu wanavyoulizana msikitini, na wa'taqidu ala as-sawm, nawaitu sawma ghadin an adai. Hakuna, si lazima haya kuthubutu katika mafundisho ya mtume wala masahaba walikuwa hawafanyi. Ambaye ana dalili atuletee. Ujubu tabyiti niyya, uwajibu wa kuilazania, fi sawmi al-faridha, katika saumu ya faradhi, qabla tulu'i al-fajr, kabla kuingia al-fajr. Idha thabata dukhulu shahri ramadan, pindi itakapothubutu kuingia mwezi wa Ramadhan, birru'yati al-basariyya, kwa kuona mwezi kwa mato, birru'yati al-basariyya, kwa kuona mwezi kwa mato, au shahada, au kutolewa ushuhuda ya kwamba jamani mwezi unaonekana, fulani anaonekana, au ikmali al-idda, au kukamilisha idadi ya siku. Ina maana ya kwamba katika hapa istifala tunayoyapata Ramadhan, mwezi wa Ramadhan unathubutu kwa mambo mangapi? Mambo matatu. La kwanza ar-ru'ya al-basariyya, kuona mwezi kwa macho. La pili ash-shahada, kutolewa ushahidi.
Tatu, ikmalul idda, kufanya nini? Kukamilisha idadi. Haya ndio mambo matatu yanakuwa ni sababu ya kuingia mwezi. Wajaba ala kulli muslim, utakapothubutu mwezi wa Ramadhan kwa njia moja katika hizi tatu, wajaba ala kulli muslim, ni wajib kwa kila muislamu mukallaf alobaligh an yanwi siyamahu, anuie kufunga fil layl, usiku, anuie saumu usiku, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake mtume aliposema, hadithi aliyopokea al-Imam Abi Daud, man lam yujmi' as-siyam, yule ambaye hatoikusanyania kabla al-fajri, hatoikusanyania akatiania katika moyo wake kabla al-fajri, al-fajri ikamuingilia na hali ya kwa yeye bado hajatiania, fala siyama lahu, huyo atakuwa hana saum. Na ikiwa hamfanya hivyo, hakuilaza nafsi yake na saum, na alikuwa yajua kwa makesha Ramadhani, hana saumu, na itabidi afanye imsak, la asile akae mpaka nini? Jua litwe kama wengine, na siku ile atailipa. Ikiwa alikuwa yajua kama kesho Ramadhani halafu hakutia nia, itabidi afanye nini? Afanye imsak, ajizuie, aseme basi mimi sikujua bana, leta chai. Hapana sasa, hakuna chai, atafanya imsak mpaka jioni, alafu usiku wake atatiania, ataendelea na ile siku itakuwa kwake yeye haikupita. Ikiwa anjua adhuhuri, masala yaja, masala yaja mbele hapa, haya mbele hapa. طيب. والنية، وقال صلى الله عليه وسلم، أكسيما متومي ومنعزم، نعم، من لم يبيت الصيام من الليل، يولي أمبايا هاتو إلازا نية يصوم من الليل توكي أوسيك أكتيانية كتك مويواكي، فلا صيام له، هنا صوم. والنية محلها القلب، نانية مهلا باكين كتك مويتو. والتلفظ بها بدعة، نقويتمك إلى نية نويت صوم غد ni bid'ah, tena dhalala ya upotevu. Wa in ra'aha an-nas hasana, hata watu wakiona ya kwamba jambo, kufanya jambo hili kutamka kwa mdomo ya kwamba ni jambo zuri, lakini ni bid'atun dhalala. Wa tabyitun niyya, na kuilazania makhsusun, ni makhsus bisiyam al-faridha, kwa saumu ya faridha. Kula mtu kulala nia, kutiania usiku ni katika saumu ya fardhi peke yake. Saumu ya fardhi, saumu ya kulipa Ramadhan, lazima wewe ikiwa ulikuwa wadaiwa Ramadhan, sasa walipa, uilaze nafsi yako kwa nini? Kwa nia. Au saumu ya nadhri, saumu ya nini? Nadhri ni saumu ambayo maana yake ya faridha. Au saumu ya kafara, saumu ya nini? Ya kafara. Hizi ni saumu nne ambazo za wajibu, yani ya kwamba mtu akifunga alale na nini? Na nia. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika ya mtume, kana yati inda Aisha, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akija kwa nana Aisha fi ghairi Ramadhan, katika siku ambazo si za Ramadhan, fayaqul, akisema, hal indakum ghada, jamaa leo kuna chakula? Wa illa, ikiwa hakuna, fa inni sa'im, minal, katikati ya mtana mtume. Lakini saumu ya sunna, ankuja tokea asubuhi hajala, jamaa chakula kiko au hakuna, basi naunganisha nafunga, yajuzu. Ikiwa ni saumu ya nini? Ya sunna. Ikiwa ni saumu ya nini? Ya sunna, yajuzu. Yani kutiania ya saumu katikati ya nini? Katikati ya mchana, ni jambo ambalo la juzu kwa dalili ya hadithi hii ambayo ameipokea al-Imam Muslim. wakati wote. Wa thabata mithlu dhalika, na imethubutu mfano wa hili alilofanya mtume, min fi'li sahaba, kitendo cha masahaba. Abi Darda alifanya hivi, wa Abi Talha na Abi Talha, wa Abi Huraira na Abi Huraira, wa Ibn Abbas na sahaba Ibn Abbas, wa Hudhaifa ibn al-Yaman na Hudhaifa ibn, wote nao walifanya hivi radiyallahu anhum, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Wa hasharna ma'ahum, na Mwenyezi Mungu atufufue na hawa masahaba,
atufufue na pamoja na maswahaba tahta liwa'i sayyidi waladi adam, chini ya bendera ya nani? Ya bendera ya bwana wa watoto wa Adam, ambao sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za juu yake. Wa hadha fi sawmi nafila, na hili katika saumu ya nini? Ya sunna. Wa hadha fi sawmi nafila, na hili la kutiania katikati ya mtana ikiwa ni saumu ya nini? Ya sunna. Fadalla ala wujubi tabyit an-niyya, ikaja dalili ya kuonyesha uwajib wa kuilazania kabla turu'i al-fajr, kabla ya kuingia alfajiri, fi sawmi al-faridha, kwenye saumu ya faradhi, duna an-nafila, isokuwa shaka kwa hapa hiyo tuko duna an-nafila. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba mtu ya kwamba ni wajib ikiwa afunga saumu ya faradhi alale la nia kabla ya nini? Asubuhi ya siku ya pili kuingia. Lakini saumu ya sunna mtu aweza kufanya nini? Akafunga akaunganisha katikati ya mtana. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi. Tayeb, alqudratu manatu taklif, uwezo umefungamanishwa na nini? Na kule kukalifishwa. Waman adrakahu Ramadhan, yule ambaye itampata Ramadhan wa huwa la yadri, hali ya kuwa hajui Ramadhani inamuingilia Sheikh na hajui, fa akala wa shariba, akanwa, thumma alima, kisha akajua bwana huna habari, mwezi unaonekana jana ati leo ajilia tu, falyumsik, basi ajizuia asile tena, waliyutimma sawmahu, na akamilisha saumu yake, wayujziuhu, na yafaa atakamilisha ile saumu na saumu yake itakuwa ni sahihi kwa sababu alikuwa hajui. Waman lam yakul, na yule ambaye alikuwa hajala, jamani vipi sijala bwana, nina wasiwasi, vipi mwezi unaonekana, fala yat'am, hali ataendelea na saumu yake sahihi na halip, kwa kauli ambayo yenye nguvu. Watabiyitu niyya, na kuilazania kwa watu hawa wawili, la yakunu shartan, haiwi ni sharti, fi haqqihi, kwake yeye, liannahu, kwa sababu huyu wa kwanza ambaye alikuwa hajui, kwa sababu huyu ambaye alikuwa hajui, kwa sababu wa kwanza na wa pili watu walikuwa hawajui. Tofauti ni kwamba huyu alikuwa shakula, huyu hajala. Kwa hivyo kwa huyu kulalania la yakunu shartan fi haqqihi, haiwi ni sharti ya saumu kwa haki yake. Sharti ya kulala saumu ni kwa haki ya yule mtu ambaye alojua ya kwamba mwezi unthubutu na kesho nini? Ramadhan. Kwa hivyo mtu aweza akawa hata na redio, akawa mashambani Mariakani, ankuja mjini akaja akaambia saumu, huyu hukumu yake itakuwa nini? Atajizuia kama alikuwa shakula, aendelee na saumu yake, na saumu yake ile impita. Sisi tumfahamiana halipi maana yake. طيب نعم لأنه لم يستطيع, alikuwa hawezi. ومن أصول الشريعة, na katika misingi ya sharia المقررة yalowekwa, أن القدرة, uwezo, manatu taklif, umefungamanishwa na kule kuwajibishwa. Uwezo umefungamanishwa na kule uwajibishwa. Sasa huyu alikuwa hana uwezo, kwa hivyo maana yake madam alikuwa hana uwezo, haikumfikiria habari, kwa hivyo ule uwajibu kwake yeye ilikuwa bado haujakuwa. maana yake nini? Ile somo haijakuwa kwake nini? Ni wajibu, kwa sababu alikuwa simuweza kivipi? Simuweza ya kwamba yeye somo habari haikumfikiria. Tumfahamiana. Endapo mtu Ramadhani inamuingilia akawa hajui, akawa anaamka siku ile ankula au ankunwa, akaambia jana shekhe Ramadhani, pale pale hatakula tena, ataendelea na saumu yake, na saumu yake itajuzu na hatolipa. Au mtu anaamka akawa hajala, shekhe vipi bwana mwezi unaonekana, ataendelea na saumu yake pale pale, nia yake itaanza mahali kama pale, ataendelea nayo na wala nini, hatolipa. Lakini yule ambaye alojua, hasa hapo huyu ni mtu ambaye ana madhambi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu barik ala Muhammadin.